Naam, amjori sami hukaga mjuwao za itilafu za tekniki zire mwele da holinu na nalini wanrumpara uhunu komori. Ngarjua ukaya nga wanru warumao wa diranje yelini, nga wanru wajuwao wa diranje yerezo. Shakari na uzi yompango unu, arjoka mungu ojoka na ududufumo wahe emadhwamana, ngarjuwao. Shana itilwa hilani ye koneksyo, wanruna wapari wa minyompango, shaka na ureje dingoni, harumezori aminio, ngarirenga wabore akaza. Wakomoro, kwa wanaje shileo, kwa tsuye le wabo wakaya, tibekani, tigari, tiretreti njema, ok, tina feda mrumilwa ni wanrosiasa, mrumilwa ni sirkali, hauka nyiti jeishi la sirkali, nyiti jeishi la raisi, mwandilo mrivirile amaliza hatu, ne mipaka henti, no uraisi, shati raisi, no uraisi, mubirilie, watipuhe pengu arumenda ula komoro. Leunga mfaidi sawa wanrasiasa, o wanrasiasa kwa tu mfaidi sani. Leo mka wenda aruma voti, rambuja nonra leo maresi wabira vanu, oja wamambia nukana mnumbise, yekari hunrunga mjole keza zendongo za hele jeishi, ngamjoni kwa formaso masome, ngamjoni njezizu azedamnite, ngamjoni kwa galo, ngarjoti ya mihono hazi, harume mabehe waki jeishi ne mapulisi, mdamru ahabala ya mrumie ni mri uwe, mri jusoma lalo ni mri funge, mri rengo magarini, na abonyi inyi ngamtongofa mafukara. O wanahanyu wafu mafukara, haukaka mtina mundrao ngamlaumi wao ne mara ya bure. Ya wakabati mjenu jojabani, na muhabili emergency, na muhabili tijindrini, na mtororize, na mzie demokrasi, mzie andro atirongowe, shanga mzio wa komoro atibaleze mali wa haja, ngamjo zio wa jeni watije, ngamjo henda rumaze some wonze, ilimtajiri sezelote liwonze, shaka mnopa roja na marunda, haukaba nweguni yangiyo mjimzima, izo mjiriso komoro, ngamangali wao wanajeishi. Juzi bafu majeshi maili, bafu na raia mzima bakoza raia, mutu uojeishi. Bwana komanda feswali uojeishi. Ngabo salimu uoma na wanti. Rijeri kaze na uyakoza urdani uo raia. Narireto wanru wawo maraia wawo, narabeza huwa na jeshi waili wa hafa. Mutu hafu, hafaru mwe hazi, hakuaniliya ye hazi, hakabu haziju, haunrihabu haziju, haruma hazi, timdai. Owanahahe, karitu ujua warengwa garanti ni ndovi, zefamizahe ko garanti, mzadzahe na mbabahe ko garanti, owanahahe ko garanti, yabu mutu hafwa mafu puhu. Yohatuari wanajeshi abidi mtireleso, mieleu, waka koloneli Kombo Ayuba, haulua ya hamzinga, netenu, hodahoni hahe, hagalo ya koloneli, harengwa masihu haraka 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 haraka, hadziwa, kojuo zajiri, yamba wolande ya muwa, ija undi hokati ndao, endo, bahi, ye hondu inri, yo wanawe nundi, ye fami undi inri, ye mbamba koloneli Kombo Ayuba, hafu puhu. Garijuawo arma, garijuawo apashi, garijuawo wanru wafaru mawo kutuzi, wanzuani, engwa wanru indi, raoro wana hao, rezefamiza hao, wafumabu uhu. Kazi tumtire nileso, zanshangaza juzi feswali na mutu wafe, waroso ambiyo haraka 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 wadzi wa masihu. Hata hutuba, yoto dekoro wanru wanu. Vaka siju ya juzi, hata uto dekore o wanaho wafa kandani. E atoto wadhukuru, raisenda koto wamdai, harumama militeri, itunzu, katato dhukurule dina la mutu, kwa ya juamba feswani. Shaharenge midai, hanikanru wabe hafitina la kudeta, hawakaza mdai. Basi, hari wadeno senrongo. O wafabo hazijuu, wafanetenu, basi.
yeyonge mtini yawe ni kurwajije mdhurule toifa msijine maranya watolo anrukume juzi hasibabu nrongo za ajiri mwadi nrongo sample matowa okume mwaweha maretrete inga nyi wanruinri nyi mwabaki eya wanilando ewa rende emeshawi ya bewanda gocho lala utasusho kajeshi fulana bewa retreti ema sulinda kazi tumtireni leso hata wana wakomori watilo jeshi ni juzi manuvo watolo hazini nimjuo kwa wana wawo ngabu waruda semndo ngabu waruda segondi ngabu waruda terminali ngabu watuenda likoli shama banga mwarengao ya wema na mwarenga mje mwanike morali mwanike formaso wasome shati loka mwatoweja ubamsa mwarumi ya ruma asizi mwarumi ya ruma referendum mwarumi ya ruma voti mwapua wenzao basi mwarumi ya amazifo le jeshi la Komori nezembawa za hifadhi za polisi nyiti sifo garuna umananyasi polisi yare mamzinga mvuni ya wambwa mada komiki rangwe makati domino fatava nge mlima msi kabatsa hata yode mane majandari mune mamiliteri ne mapolisi waundra uformasyo bonze watrawa wanumbu kutawa tadarisala mati jebanu hauka kabatsi statui kabatsi garanti ya hile toifa la hema jesha hatu shena mru ya tuwasu ili galo ya ukomanda na ukoloneli basi gutoka marenti hena mru tuto enyi owende sawo gutoka marenti galo ne na bukwa jarandenti sarvisi iyo tihaki wanduka na baraka na mreti hori dhuru na mrireti hori rengo malaloni na mrireti hori renga mumagarini na mrireti hori renga monziani na mje na kofkasyo mwone prefe, mwone shefu wa mji, mwone meri, mwone kayosha mji, mjini kestatwi, ekanga mwenda wa mjini, mbalie balibla, ekaka mtina balibla na mbalie matraki na gazi, haumrenge kozepu mbalie maji, mtire maji yala mreme, mrenge mfano arumaze nti majirani, hata Dar es Salaam au kartuenda Faransa, ani mtito jirenda mati wanruwa soma, haunyiti wanrumjua we tafsiri, ya hekori ya shi militeri ya shi hifadhi banga mripata wa ibu wonze nga mripata wa ibu mtitorumi lwa lema politisi hata wa mrede ni shifo o wanahanyu wakakwa kwa naonra o zefamizahanyu wakakwa kwa naonra o nyinyi wanyi mkaka kana munra o nyinyi wanyi ya bo rikuanza ridevelope mahakama ya hatu gandumye leo kaya mahakama hatu vano wanrundani wani wishahe na politisi orongo mtobandu pia wafungwa ya bakisha mruwa mahakama maudu na wajugja yezivanu waje wanru wafanye kosta yunruhuke mahakama hatu mje apirizo pia haukaya wanru wa siasa wajua wa mrumiani yelera waloma opozaa waliwazoka wa mrumiani jana waja wa mlaumuni leo na wala jana wa mrumiani waiba haja leo hamrumiani hala wangu ndo opposition haruda jamla umunu kanyiti hindu bano wa mrasia sawawo wangu wa mredene ndo shito hindu wa somawe marayoka nyima korompi do wa mrasiasa na woe kanezi wajure nga ze telefoni wa mjileno malahoni hanyo wa mpareni wajuhu wa mnomeni wa mnikeni ze darajanku ezahandani magistra yekano bala delegasyo ya nomewa haukeni bidi mke libru mke mendepanda. Sharangu magistra. Hubala mbaba haa. Hubala mjomba haa. Hubala delegasyo. Kwendo wano waziri. Haumwende wa rais. Haumwende direkter. Yafanye trevasyo mnomewa. Abu wokorompi. Haukaya nima magistra. Wa sirkali. Wa hezi rumao. Iyo ti hala toranyu. Iyo idena mna ya tsengwe mahakama rangu jana unraleo. Vanyumju hawa lalamishi mliwazo ukaya. Hena sirkali ya java mgemrumi yao ntani hata uo ministr yaka ministr ya jaleo ayaka prokreri yaka ya direktreri wahe wizara harumwe mahakama kwa direksyon
yenda takamwa kurdapeli yaka conseiller zehazi za zamaka mapia zibiri yaka procureur de la république leonge waziri wahe mahakama hambe mahakama kwa tine nivo kwa jasoma kwa tine marifa rango wanruwa rengwaru masambi ujekililu kwa tine marifa mahakama ayo ya minyiha hatafsiru kamrendeni wedijana lewa jange ministri harumingu mla huoni na abungu jokoreja imagistra abuna moneta fauta he sharia ne politiki mjelewe yone mane kao kamjoka radhiriti ya limsa ngeri mnike nize telefoni revolutionaire wamba milio wende ya pruwaye beramu ya shifaransa harumana dakika shash mwishi ya limsa almarhumu milio ya pwebera mashifaransa ya afungwa mashikavu ya rengwa tana ya habulwe manyo mwishie namna ya juwa wazaliwoi ne namna ya hutubili yao le toifa la kijeshi lirengeze dhuwa manu karibu alimsa gerjo nike mara ya ze telefon ribeheze suje Mbirani tsogweni, ekanga mambilano sabuzi bwana jeshi. Oka, amambioni, hamyezi mungu.
hamyezi mgumiga mabiyoni. Chaparo la lana siuha na vadingo wanajeshi wa kandani na vwaju na nukobea na nuhadumu. Chaparo na sana lala na womalaloni mitofikiro wanajeshi kaya na hali ya tinuke na hendata itokai na mna inu na neze kazi la gizo hali ya na hali. Basi wanama wanajeshi titinzeko moritamaya wanajeshi watukufu mlio harumane da hola kandani, watukufu mlio harumane da hola mde, wazalendo mlio haruma leda hola adokwe, wazalendo mlio harumane da hola kwaju leda hola nakobe. Ewe titinze komorita maya, wanama wanajeshe titinze komorita maya, wanama wanajeshe amina mahadisi nido mabiyani ragudwe milidwe changa mnyareje gabo wananyanyi wa hili wa mbaba mzima mzate mzima wazali wa mtia mbao Afganis ya hayakani na ayubukani ya hayakani havotiwa ne daula ya Afganistan aka president de la republic ayubukani edeze mbio za hayo harumane ze service militera ta aja commandant de la force public wanama wanajeshe bada zembio hizo commandant de la force public wa Afganistan ya mbaba mzima mzate mzima nende president de la republic basi ya hayakani hadisowe hawe hanowe hawe efu Afganistani yeti nzi hatama ayubukani hamare hamwe hansajen hamwe shama jeshi wa mbiri lauda honi haa nene msheno wan arenge yezi muda nzi wa rubai basi ya malabonga wabenda we laeti wa oche wende wa mono ayubukani wa mamba ukaya ewe olande mananyuho basi hajibu awamba ukana hakika olaya hayakani na mimi ayubukani shae galo inu galo yo commandant de la force publique ya Afganistan inu tiyoda honi inu ya hendaula haizo jajo rainu nirete hendaula ende mrago wanama wanajeshi wa komori watukufu wezi guna mletize nize nyimuri guna mnike nunono ya mnike ni iman na mwesheleze retreti za hanyu wanama wanajeshi na mwesheleze retreti za hanyu baga mjo ureje yomi jini wanama na mwesheleze timwesheleze zaneza ayubukani na mwesheleze zoneza emana nyasi John Kennedy wa Amerika nuneshele retreti ya hebu wanama wanajeshi eka ureje yomi jini utambe daula komori inesha indi amba wewe zoarenda ikomori ikomori mirenda adongo indri kanzo wambe zoarenda ikomori cha mtabezo ikomori mtayeto ikomori jowure kawu ratiza lai yejo isha tiza hui au kakasa lika jaratiza ikomori khai kajaratiza khai chara haka bajatawa na wanu wa ushinda wa renge zetu amanaza hendaula waonesa wanadamu wa hendaula wa atira hendaula watukufu wa komori mze wa hatu almaruhumu ame dhamba wabdurrahmani unukomori mabaka wararo haruma wa siyandie haruma mtaji kajari dhulumu dhulumu ya dhuluma ya ghazali hata au kasisi mageuzi ari mtosao le sisi juye 75 Allahu Akbar karija kari na uhini za henge na ndogo ya tupanya yiretu ena ndogo ya birwa mwanadamu tena mwanadamu mtiti mwanadamu wa ilmu ti mwanadamu mnachioni gena ndogo ya birwa cha zora zoro onese ghazali ukaeze malizame na mdalaze nenda ezire nde ka si wakomori karija shina rawa uregaze mali wari raba nyesi mbuke yabu na kana usami imbo ghazali kasi mwanadamu karijo sami izia malizame karijo sami ya maendeleo ya enti hatu wa ya rangaya karijo sami ya usha enti hatu wa chiku watukufu wa komori gazali zembiazi fanya enti inu gama zoni mwone senu zengayo ya gazi kabanu gabo wadu kwa kilo kabanu garengo gazali ranga gabo gazali uleta na mjini no karitu mnyenga gabo gazali ulo tujini na karitu mnyenga wala karitu iwani ye wala kamturi shale wafumbua gabo gazali ulo mahala ya sana hata mlalo wakujo mtukiri wala kwa gazali chao yi gazali o yi chechi ya ka president de la republic o yi ngadu ya ndamu ya biwe ndamu anatoni mwone senibabi mrumisha hakamuwa he bank de development yende ya kazuwa mana wa he bank de development gazali hakamuwa he force public aja presida de la republic kauli watuzu milio yende ramu ya dola yirede ramu ya yende ula yurede republiki yurede jema kawito wabu gazali republiki yurede sisi kari kwambia ukaya kufuruwazi tima itini nene pato aliravetini hata mpaka lelo wangamizetini omwiso wazo saide ndaula faranta minyeto sa 69 uono manari kabuono umendo waka uwe cha mnyezi mungu subana wa taala kajo sami haizo kari kwambia uka emali hatu wa iraba mnyezi mungu kana usami okasi simara ya kari kajo sami nezila zovu za hatu na zomali za hatu nenda ula hatu yo wakawira wa irahani no yuza uwerege mali weja wa mjili kari kajo usami na kari na usami na anafati hazamisiri ni bazo no juchi kari kajo no ombea wanati kamumambioni wanati ukaya kamumangalia furu zare no ame dabdala abdurrahman ana wasaya wabiri wani nogo zai chame dabdala abdurrahman sisi julieti 75 kani na ukiri ke karimsami itendwa mbadra uho ya hivi
shetani. Ah, karim samihi. Okari rati huru. Ameda mdala mduruhama na hari rati huru. E ajali ya handa ya harumeta dirijansi ajo kaire maneda ula faranza ni haribu. Adore mameda mdala ranzi. E ajari hasili wari rawa wazemali ya urulwa ya urimaji wari toluati. Shameda mdala mduruhama nda jore muhandani. Na vanu, mwa komori, vanu ambara ameda mdala ruda semdu. Eba yeye data ya wasuli sensi, ha? Baada haure diplomu ya komori, back, hapa shia, ende Maroko, endene la namche ishata, omuso aja hape ende sensi, la namusoma umbana. Ya mtuona usoma mbana ujewa nene komori, ujala usoma mbana ujewa nye komori, shamu kapja ui wanewi uyangamize. Halafu, entuwani enzayo mahamfu karea kamili hae, haraka hata, Ema shehuwa shafili lewele wa regentuwa ni wajeni yo. Haya yamba emu wajeishi. Kajene ya regentuwa ni ajani. Basaba haa, hagrigu doi saidia. Na wenda ya saida wa izia. Gopatonai, shangari joto ni wanani. Gopatonai, na wende mawasiri wa hao, ne madirekteri wao shangam joto ni wanani. Gari kwambi yao, rondondo, uka, ya komori, kenahu diwaza. Shakena, kuna uka ajafirau na nemisiri. Kuna uka ajafirau na nemisiri. Gojo kajabu lahani. Nemaka, yode haluto ukawewe. Habaka wakomori kato diwaza, na karnamu diwaza. Kamambi yo wakomori uka. Habazabda wasambi alifumula amelini. Haina mru, watichubanu. Gela kimu ya paru ahe, isimu ahe. Ye wibwa mbucho paru amuiti. Ye wambo ndrabo mbucho paru amdrandrabo. Ye uuwa mbucho paru amdwaitwa. Ye wadilisho mbucho paru amadili. Ye abo tide ya mru. Haina mru, na totawua ye isimu. Yanzoya parwa Zimkuli zingarwa Chini nyama shahaja manuali Tisivolo siniri Na ushomolewa ya nyumba hashu Zinyama shenza mana Chuhanga miza Nisha jokai Zandani utowe hale tichi Osumu ya rangu Mahajana Zandani utowe hale tichi Osumu ya rangu Mahajana Haba wangalizi watu kufika yao nga mrangali yao harimua Facebook FM na nimridunga yao harimua imuwa Japar FM nimridunga yao harimua Radio Kaz nana wa FM 13 hamahande ni madunge makalma yaka unumaisha wano la almarhum miliyo yika yao wanurizemba yao hasa hawasuli yakin hawasuli mnezi mkumtukuf shari mambia niloke tarehi ndo hakimu mbado fikiri ke makalima ya mze miliyo ya rongwa wano yala makalima ya jana. Mbado fikiri ke makalima yala. Yala harongwa jane masiku. Shamuhisi ya ukana. Ya makalima. Ya mze wa hatu. Almarhum ikaya o. Ngarimami ya unroka ye tare hindu hakimu. Makalima ya rongwa. Hena mana mkomori ya ishi ya ladhima. Ya denge. Hena mna ya onesa. Raisi azali oi. Ranze zama. Ya hutuba ya besha ye wana jenshi. Mbado fikiri kwa wala mru yenshi ezijiri wabanu na maskin wembri hafa na sina zaidi mahamira aru weda mahamine kasaha wa swidi mnezi mgu mtukufu abonge ee kasina zijizo wamba hakali yungina mambiani harimoe titri hao mpango na mparao harimoe ze mbanda razele habanu skole unu luwana jaishi lumdungwanai harimoe ze biro nana waja u enamna mjitamka o harimwa izahida wanu ili mtekeleze makalima kaundi ya tekelezo wanu nana
vahuse maka mawajau rimikene shaba harmai nambari kayao dora yele habanu henam komore arenge shaba ya jitamke yaonese umtsango haya wanese fikira yake harimwa ezijiro akarimambia ndokana ye Facebook FM rihawa mkade wa nyumeni rimikene shaba ito mtoshila maparisa harimwa ye radio na ne televizio ya taifa chari shinde rimnikenizo mziteknezi manama director nga sinambulu wa mwini ngari rengawo ye lingi ya wabasa yikupe ha 367 36 salamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Manyasi ularmelini ngaro shiliao. Mananyasi ya paravanu katsuishi ya bese mrune shile telefoni ya tsangali yeye ye returu. Shamrune shile telefona hahe. Mananyasi ya paravanu. Assalamu alaikum. Ngari hadiso sinando. Assalamu alaikum. Ngari hadiso sinando. Mrunaziye telefona tiri ngandiye. Mrunaziye ya tsangaliyo internet. Mruneshile telefoni ya kazo shishonye shiye. Yari parliye. Okay, kadu angaliye harumazi mrambawo ya rangaliye kana ukshindari mparisi. Nganzawo ya buliye returwa he telefoni ye shiye. Shaya tsangaliye ya interneti. Garundrao tsayinu. Na msane na mruridungo ya tsangalezi nrambao neshile telefona hae. Yangaliye kangu pararu mwe watsapwahe yeshile iyo. Sheka hadu angalangu anzo ajibu hunu kanahu ishiye. Halo, salamu alaikum. Ngari hadiso sinadu. Na karna ujua rengeze telefoni za hanyu au kamji konsantre nasi mamilo kana mwishe telefoni 352 67 36 WhatsApp. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ngari hadisosi. Waalaikum salam. Ngari hadisosi nando. Ba alhamdulillah. Ngari hadisosi nando. Ngo Ahmed Abdallah. Ngo jundro ndahu. Amwesho harisu wa shamaore. Hunungazi janda hu. Ngami harisu wa shamaore. Na hunungazi ja humji nine bavunda hu. Aunzuwana umali. Mzuwana umali aungazi ja umaore. Waleka uzi samba umparano yusa ungodele yao. Yendele ya numpangu bambe samanzo mdunge returu kamtuishili ya ye telefoni. Naamu yendele ya. Ewa kamtuishili ya telefoni manami ya mumushio ni wamu amparo telefoni. Yendele ya rihushili ya umfaume. Miza angu na kaanza nambe. Tikaanza nijie upande wa imamitera. Yena militera komori etika uzi sambavala ila difae ya hefu. Garwishili yao. Ane sirkali ya koma militera komori nga tungo vila de sirkali ya huwa ya maranya. Etasi ya vya militera ya komori ya ve ya kesi harina ya masiwa nga tungo juruhu ya maranya. Eva nga juruhu ya maranya hata li. Ele la lagunga. Tichohansa ni nyambie ya mamitera komori. Amba wakause. Mene kaka jakausa. Gajo janziro. Manami. Zangu njohansa nwambie. Zangu njohansa nabie mamitera komori. Tichohansa ni nyambie mba wakause. Bana ikaka jakausa. Wangazija wa rengeze wa manaza hao wa NCA Mapuchari
yahuwa ya mamilitera wa wanzo kwa longazi cha ba wanzuani ya mamilitera wa longazi cha wale oka na kule jeha tamu zima na ikarpate bahati yoni sahangu na chuhansa zambi marahaba meji mulisha ukuchanishi ya rishi ya marahaba meji marahaba meji marahaba sisi karina utalazuzu hadisi ya mruamba wanzahatu hena ujokorongowa na ritostehi edaula riste akaba nende ula waiti manadamu nde mipaka ya, salamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmani fanyaji barizabu bumnyawe ya bukosa ziti ewa ngari hadiso sinadogo mfaume mi mujahidi Abdul Basit maître mujahidi Abdul Basit woyi avuka ikawo imjuli hali naam hudungu ze sujet mbili alhamdulillah hudungu ze sujet mbili razi tretebanu naam hudungu ze sujet mbili razi tretebanu njazidunga pia naam kamndushida munda pele mba vingeni domrengwa nayi wa heze biro nane hifadhi ne mahakama ya ya dunga amri za serikali na president rangu janondra leo watso fanye hazi haudunga mipaka hele taifa okay abo wa besenga mju ngamju talazo zumbavi harimwe za usema mahakama allo garishi yao naam ni zumbavi titi ukaya effectivement kabo situation mju itane wadzimane suje abili yo ya mwandu wa kifumbo ya usumbe kwenye mwase biro ni lezi ukaya ani mahkama na suje abili ya mju itane wadzimane fanya mwa ndini hangu ijuka wa bomoja yonzi ni lezi ukaya banu umrengwa wangu wangu mahkama hapa umrengwa mwase biro cha lezi biro za mahkama ika muhima mwantia mandi za hatu wanduwazi tuye wazi rengeze ya ukaya hatu surto mahkama hatu zili yosu onzi hatu juwa wanduwa ukaya mwenye mweze mbana tabizili yu baina huwa kumori wamba uka ya mahakama yuma hii mtu wamba uka ya yumi mashele shao wamba uka ya mahakama yuma hii wakato mwinji tangyundiha uka ya wala ula ukosefu mweleo wahe mahakama ya hala kuhenda na imana wala ukosefu mweleo wahe mara ya watu yule mani mahakama ya mahakama kuhenda na wabu ya kaya kabati namna ya akwe ya uka ula rahinyeka hendeo mahakama mwenye na ukada nzwa kazi juu ya tuzelewa kwa baba hanu ya hantiwa ya nukuzi wano elezi wakawa nukada mdo dirinzia kada yudu tungeza ambese uwinji wa he mashaki ya luna mkumuri ni mahkama ya hae na ula ukosifu aminifu luna rai ya ni mahkama ya hae ambese ujurekebeshe ya kaha zamanda yu kufanyishi ha ya wakawa nukwarekebeshe akui nukwarekebeshe paske zo jire armantizi rojina yu kara ya hende hende mahkama katuelewa paske tira hetu forga tuelewa shaya hundre bahanu ya jiorgiante ani yende ya juu ya oriente ukaya nukada bila bahanu kada shaha ula ukosefu uhanza wanu wafanyi rongo wanwazire ngeze ulio harumaze biruza hatu afeke wakumuri nga wana uke mahakama ya zidu nja shonga anuru ke na mvenite kahit samani hali wanu wafikiri yu wala seke je yunakata nabeda yu zuhandani donk eka wana joshile wanu wafanyi ye efori yu bese jo seda wanu wenji jo sedi ya pasulma imaje mahakama yuti ikisi rani hali ya siha shawaja u itu tungeza ila haza huwa nolo mahakama zile kibishe ima grefie ima magistra na ima avoka, ima usie, ima notel mbese haza hawa juzi nubinuha onuwa ile wendo inamna yofani wala yuna kanta nereza yo proposition yo propose harma ya sistemu yo hindi metri naam yo proposition yo propose harma ya zihali izo proposition proposiona jofanya amfikru kaya meseye onodujua wanduwa menajere mbabiza espasi uharmae yela kurunku yu mahakama rionao mbabiza espasi wanduwa menajere wanduwa henti magrefie e pourquoi pa kelkez avoka e kaya e baru yani kauji strukture ji organize ili wanduwa henti yavo ikama sortu ya bahami kumara hika waja wanduwa utengela yavo wa sedilwa wa orientewa wa kadha ulo niyo nganzo uringa avoka nga ujuwendo mahakama
J'ai des choses que Shukra. Marhaba menji, awe mana wa rongo wa hauraji mbabi na wakawe avuka. Ngojo rudi upare haruma suala labili ili riste hizi la dakika. Ngarjo rudi rurenge hamara habili metra mjahili. Yes, yando. Tamba marhaba menji, ngarjo hurenga hamara habili teneka mwa benzi. Okay, marhaba menji kwez. Marhaba menji wako. Shukra. Walema na rabuli ya mujahidi ya paraha kuwa ya avuka. Ikaunga mjua uka ya yengu juoze mrongo za mahakama. Salamu aleku. Salamu aleku. Kano. Ngari huishili yao mruwa paraba. Salamu aleku. Aleikum salam. Ngari hadiso sinadobo mfaume. Mwami domar nuhu ikanzeni unupari. Homjini. Homjini kanzeni. Kaunga mikariyo. Naam. Ngawena ye makalima ya haho jumaze anuani mbili razi ambabano mrengwa nai ne mahakama nelejesho soni mwao ne peplu komorye nano wajen hujohanza utange fikra ngavi arumaze suje mbili zimu no sedia kwa wabia na wu nashilana farifai Facebook FM okayari ya shi midafana miki armani majishi kawa ya viri Niga mchelewa wakai komando mati hengiyo lagu. Wakai jefe, onwa upi ya karitu wawona. Na jefe ne komando mati wawonu wakana mvuu. Wengi tuwa na wakai wakati unu, imajeshi wa komoni warende haa. Wando itikogo wano waso hindu, wadunga orendewa na nyao nani, au erendae nchinali. Wakanga mshile komando mati, wakashimeji wangu wambamba ya tonto, washitanze ni bahana mbiyo kaya, walama subanazi, na ya duka komando mati, wakawa ni kwa zibunduki wakati bada bupenaringa njia, mbaya tonto wabandaya, harimate bankingili zilo ya huo karibu komando mati. Alafu, Yes, imamertoneri watu mzudia. Alafu wa mrenge wa mbalia wa mchoko mandumati kwenda wala kati wa namba mdo. Alafu mba mtoto hakumiwa. Yeru anuritweni sora nuriwa nempi. Wanu watura njio wendeza. Yanuwa subamati. Alafu, yonge lagino wakumori wa chewelewe ukayaba nuwa oti majishi kangu wa wanilia oti. Wani mbugu wanilema mkatabite ya hati. Awezi sebo ito lila watu randio. Ya wako huko madumatu wa waka na waka na magari ya gamba da chino wakati waka wate kama chini yano. Shasek minuiti, ekamu wazua ndi majini, awo wajunjie. Kamu wazua ndi tanzani wajunjie. Kamu wazua ndi edimani wajunjie. Wando waka henda hama yasi, wando wawa lawa. Laje jete, riwono jete, hama heli ya ruma. Nini tikunuti, tibuzu, ambaba rimeje, pesha, zoga jodo za amba, wakana. Nada ni nawe au kao ni ndawe hali kisha raha kutunju ari gabi ni tsikanda ngai sabai so babda na ni wone sekaya badi wanu
Vilugozi loihu zinutabu zinji de majeshi ya Komori ikao warende hawanduka kwa watoni ndu wasuwa nilia yenti shangwa wanilia umruwa na nile kwa zidiwa duhenda shangwa asino wala nukikuwa jula wa marahaba. Marahaba menji. Andaniri jiriwa haukayaze dakika za hozis haukaune mpango mrurenga dakika nzima wanusu. Ili wasaya ya jonjia. Ngarimlinda uneze telefoni za hanyu mrengwa nai harumaze biro za serikali hemi vapia nongali uliwa hema esha harumaze biro vati na udiwaza mahakama Komori neze hifadhi za Komori namna wajibali yao hosoni mwema raia hao yondeze suje mbili rimni kawonizo nyingi wa Komori haukaya kemra mahakama kajeshi eraia. Ye, le jeshi kali jeshi raia walone zidara za serikali ye protokoli ya haone akwei kwa jarega abunga bomsuiba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ngari hadiso sena dobi mfaume hadiso ni Mohamed Said. Ngawe ngojundro bavunda hivi ho Faransa Amjundro Marseille. Homjini hunu Komori Gazi, amjuno Marseille, gazi ya bwenye baba omji. Bwenye baba. Ngawe na omrongo o ili ze suje mbilu nda na urazi trete van, rishie fikira ya haho, kira ya Mkomori. Dako, mimi samahani katso mreza lingoni, bande kana parasora ngu mandonie o mpango. Sifra mkazana be, yo kusu, eze, imashirika ya uda kao, si uwenji si ulo mwanziri tabi hao, hao somali zo zambabu, ya usuni la duani, ze paspori. Pasuku inga aruwa nao, kaya waka izi mbili yabo, waka ya sambi, waka ya kilivu, kwa watu namba kazi wa ilise izi ngro, wa ufatulu izi zita zambe. Si hawa hama shirika kao, shirika yao alhamdulillahi, ikawo sali shambabu wa Komori, ikawo si ulo mwanziri kambra wa hende mwendo wa kumbaya mwengazi Komori. Sharida ulewezi ya mimeni inu, iheza ya eladuani, iheza ze pasporo, watin hata kujuza zabari nizihezi yao, nye prosedur na ilawu yo, kawajashija prosedur, kama nuu eladuani, hawa hayi nuhale katia ikili luna asambi, kamu kautuwa zingu, ikenifange nyawa anro kauzi, au kaupunge nyawa anro kauzi, hawa hayi mebeke mpunge nyawa, ikenifange nyawa anro kontinyozi, nguwane wao, chane ilawu yo ritim, ikenifange nyawa, duani kenafanya hazi, ikawo pepo imelika na koste afu ihe ya yaraja haju so tinarani shiriwa usizila upero sha zimgomisa za kamili donko ya yoga kan jevanza ishan zimlo lokari bivanza sungeza zimhindri za kautsingeza zimkozi heske onga bot teknoloji ngwajina ya tukak pata kililu na sambi yani proceduri sa shanje hava haimu kututabia kutromani jonda ngoho wa kaya kama so koro ora jomjini mtufani buhua na ngoho alojua na gaba hao manuwa hapa si mraji na bango tungu kwa shwezi ngoo hao ya tuweza wa heza hizo hele hizi pasporo tena angu lafanyi mungu juwa na musu sinke utimate lafanyi hiyo pasporo uniwe ulalu ya ufanyi porto mungu na mirondo hata panda zisa ya tungu za zingu zinu hindi ani hivani hizi pasporo zitawa zinu zwa kwa kuliza handani wa shangele chileka wa jina urajina zinu zinu urajina hao wani ani sikana nipulu hunga nikaribu matoma na mwuzi wanza barive hizi kuzinza hea sikeba nungu ishirumana kama sunurulio kachimbu ishihe ya huka chungeza ukabanila ila farini kawa au huku mori lika chiltao mabili yu ngantuli ntaratibo shinda rivu zina rifinja cha utu heze ila duwano heze nize pasporo wa heze nize yungo pia batinata utu kama ministeri ya tuhaya ambiwa cha chungeza hau banu huu da wansun mezi mitano mezi mirao kandu tukabo banda emergency ya hai panda taranta ila duwano kwa kwenye helilo ila pasporo sike helilo au vanu gavungu vatina rutuzi kwa sulu hulu kwa vanu yipa shangeha proseduiri, wa shangeha teknolojia utoduane zinru, izi pasporo ni shangeha vahinu kutufanya 6 ordeta unikuwayo, mfanyo in ordeta u 30 minutu unikiwa, wale manera hezeze zebezi. Donc, lele sola hangu, na kanta mkani lukari mkutuwa satongeza, izi nruzuza hea shukra wala tseke mle wa sawa nduwa pare marahaba menji, marahaba menji garjo utahe majawabu yayo karjoa uka unumru tsoju habo trasi, mreshi okayezi nruzi heya vatinema wakala, wazirate kashinwe leza, oku ambesa babu reta hao kwa rongo. Salamu alaikum. Salamu alaikum mwemru wa paraban.
Assalamu alaikum ndro paraban. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngari haliso sina dogo faume. Ngari haliso sina dogo faume. Ana surdini sufu unu Faransa. Homjini hunungazija. Mzuani mjini sima. Ah, sima. E Faransa bafundalivo mfaume? Troye. Nam? Champagne Ardenne. D'accord. Troye. Nam. Gasina sui generaru vanu. O ya husuye mashirikada hula umrengwa na inongali. Abura ngubiye uje ambasadi ya Faransa. Uje zidara za sirkali ye la duani mamwe. No mrengwa hanyu. E kamono kaye kam jamrengwa onro. Aunga mrengwa onai. Neleje shila Komor, enamna wajibeli ya warumwe maraia, nane mahakama Komor, enamne kawo wawishi ya jila la heze sirkalizi li raoban, waliwaza waka vanu ya la mahakama ya he maraia, ujuanza weleze jeze fikra nraru razi trete vanu leo. Andani chuvusha la maraba humbayi paru. Di andani ya huntungu ya humrengwa nai. Ini sejuang dongwa mazini tambu desi tsongau ta raya andevahano arwanai asrangwane kaltejishi leo wakatuana harwa biro administratif tungia anda hatu karsinez mafasi za akwe wantu hausuri paske normalma wakatuana vahano ilazimani upare vahano ukezi tranquili avaya akwe wa uende harwa mahala au wambilwa uende fahani alazumani onde warongwe zichongoza kongozo zichongoza raya wakati kamba leo aja la duane de asumtaha de receiver jiku wakati kapara mtu amwezi vahano au kapara mtu amoriante amba mwambia amba mlongo wa receiver dole deja moralwahe usandisa ujambi amba mewtu mpara receiver ne mfungu ni tahawo kana humfanyayo elewa wafu haru wapandu wezi mfunguzo risisike ama ini rejimkatha defanyo mfungweni de unu udevu na taambu za inzi lionsiju iza andatazar parisa haru wezi mfunguzo upande wae la justice upande wa la justice wasima komornye, wasima rancule, stadiri, le wakati nale a la justice, na juu amba juji, kata danda nukumo, avara sakato wa yukuma, na mtoto, wasiroro wamba, neka juji kata ule, ni anda nukumo, siro wa mtoto para haki. Elewa, njongweyo wasiri na yu wasima komornye, ya vili, na zitambu zilio zisichonye salo juji aparamtu lo tina dawa na ombedi tumangali tujomba juji alone dawa de Abdala tumangambi Abdala maha mtu uva dimilifra no way dawa ili zizo zisichonye sa tambuzo hae insi na mnelio na mavamana wa watawaliensi paske leo naika insi inez nafasi mtu mfanya hazi mwezi wa hifa aspara mbae njwali katoja para mraya amba dimilifra ne aranganya mnyawe uishi ya abo Abdala garishi yao mfaume vavu zipungurdezo wasmaraya de la manière d'organiser vraiment j'en ai circulé parce que circuler est quelque impossible et là impossible maintenant ma wadiayo kweli yavavo de wasbaraya jau deriapio parce que le gelé raya wakujamba mansenda harwa dawa na Abdala msenda mafanya dawa klam la pare ya kiyahi de waminsirongo anslawa nende na juwe mungu ikamba mkubufu na Abdala nimwambia masumta Abdala nimnike mbaba hasha amranga nyenyawe ni amnike hachi
Maraba menji zeda zeda kika za mojisa mfaume. Zeda kika zihisa mfaume. Zeda kika zihisa. Ngojorudu pare zeda kika za hojisa mfaume. Avu marahaba. Zeda kika zihisa ngonwani kwa deka wanus harumi ya deka nne. Ili umpango karchurizi wabanu. Heni mruyonde bahati. Aunga nza warume dakika wanusu mruwa shinde ya fanya ya mamu jahidi ya shindazi virlepia. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ngari hadiso sinando. Enye Said Ahmed. Homjini. Uluna Said. Marseille. Homjini hunu Komor. Homjini hunu Komor. Homjini Moroni. Moroni. Naam, ngawe na ye masuala ya. Ngawe na nafasi ya ujeleza. Aruma dakika wanusu. Ngawe na nafasi ya ujeleza. Aruma dakika wanusu mfaume. Ewa, maraba kuis. Tukanza mbengi shabansinu ni selezi madambili. Amtilun mbengi upande wa hele jeshi. Upande wa hele jeshi. Wuzuki Abdala. Manula bagarenda warma emergence. Emergence hila unaiko hendelea. Aniyamu nga mjushanga hamrungu zinji. Emananga wajufanywa mrungu kawo. Kazi japaru ufanywa uka mjazwea. Uziona ihukumori. Na hizo nga zifanywa hawa haruma eze eta zilo enerje. Kuhambara ya wetu nisi. Kujuu hawone sauka ele jeshi linji ya mchini masiu ulipanjao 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 ulipanjao. Manu haruma jeshi. Wahea seksio zinji. Hena seksio ya mungu ne kompetansi ya hal. Doga ya kutilo enerje. Hawilo enerje. Iyo nchi ukao anihena mru. Ijukiri wende bagaya ufanyi itenga wende wa sandarmeri wande ukaka tuurenga. Hamada huu Faransa, yukiri mwendo polisi ya dama ukana mnilo yenge mnizwa hizo na nchina papie, uto hanya kaya si kompetansi ya hati. Mana huweleza ukaye mbaba uka jatawa, sitakiwa hende, haende waka wakanta wa mrengo, wajuto wa mrengo, sa waka ufanya wajo nchini. Ijukiri ya ukawala waka umkesione mbaba, ula jandarmeri kwa jaharusi wa wamsi yeigo ya ho wa jumuli ya enzae na yoki hivi hata hunu farantari hiyo nangalante nisami mregezi mnambo mpiti wanruwado ile wa hena mbru ya kane plasi ya hae mbango feshi avoka harohoa amelejishi nga yadesi wa ni mbruwa helaula amelejishi nga tarumula wii kwa jaili wakawa na wasomoli koli ya ukaya, esolone, kilona, esirkala ni guvernoma, ni executive, awo iyo delegation. Iyo kwa jasoma aulikoli. Sauli ho, azali hali delegation ulirumie, manam jori ya azali, aulijoste hene ula. Na vokanga awo jensi, rituwa awo ya ukaya, heni jopa aende kajena, ye president de la republique, ngujojua, eze amriza ya amri delegation, neno manani ho, ani na wakile presina wale, wale prefe, haule mhungu wa hele jeshi. Hawe minisi, wale defense. Halafu ya mdu nene kompetansi ya haeyo. Timpaka kangwa jao mjini, wala hemera, hawala hetiji prefe wa hele mahu, au tijini akaye presidente de la republique. Harengen la sende wa henguru niyo, yao timpaka hende ya saheruhu sayo kanda donja iho. Upande wa ukawa nja masiha. Unu Faransa. Wahea seksi ukawa zumbe. Wahea kuwa nruwano. Ngemilio mwende mahayo ni kena mfanya intervasyo. Mwende mahayo ni ho. Akawa mkwe sanjani ukambenge. Wambilo ukaya na mkwezi hata ine rakave. Mwende mahala ni kaze mwende marenge mru. Na haka. Ele rake janji ya waparise mbukati humbenga. Sekele kibizo wambilo. Alakutika na mbaji mbabi hafumisa. Ya ukaba mnala, eze mrongo wa hana juzi, wa mekele jaisi, jau jau, na jau na jau, na inga renda wa emergence,
émergence et l'immunité des compétences y a. Le GCU là, il a GCU section spéciale, il y a intervention, il y a aucun nombre à l'ingénieur. Donc il y a aucun inspection de gendarmerie, quoi, j'aurai, ce genre-là. On a un peu la chaîne de gendarmerie, on a un peu de goût à l'ingénieur. Donc il y a une critique de l'île. Il y a un peu de goût à l'île. Kunikiwa yusegondo kosa kufanya dakika tano na woni kwanzima wanusu. Welezeza muhimu beyo nafasi yao. Sha rongwa ho makinifu. Yesati, awosati elezo upande uwa upande wa elegeshi. Amsali, fikira ya tola woni ya vuka ya paramu hamano. Haeleza ya ukaya vwa. Omrewanai ya mweze biro na ukaya vwa. Wanu wengi, mnuka tujua mahala ya bidi mreka mstezeno go. Yefikla ya hila. Kijoma miezi mbe ukaya. Akawa kamruwa hesil kali haishezeno horizo. Ani ya zirenge, bayo fikra njema. Mahala hamadu mahakama hula. Watu hantu ya mba hindwa ni service d'accueil. Uka wajolo jua uoriente wandu na informe wandu hena mbri ya chue yedro ya ronye no mahala ni abidi hende na wakala tojipusi hende mahala enda rongo zwa nai na watilo mahakama ba chena service public anyeni mahala walo jumba la sirkali ika ubidi ya akweli yo pe akweli kilwa yende hali yo mahala ni hundi za kilwa shukra zedakika za hahozi hisa zedakika za hahozi hisa mfaume ngojorulu pare utekeleze zafikira zao ili risteho wa asaya au kausa uruma daka sita na yagura mbanzima wanusu o hena mnugene demokrasi ya ujeleza chana tso steize dakika ya rudaru ngwe hamwe mwehu haukaye nchide radio toifa rabuloneezi, rautinio euyanzo, eutuyanza ngene nafasi yojitamka inutru ya kamili mweparisa salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Maalaikum salam. Ngari hadiso sinando bofau. Ngari hadiso sinando. Saadi sinamonibu. Homjini homanga. Maori patwara ngazija salmani tandran zwani wani. Marhaba menjiwe mwana mkomori kweli. Gawene nafasi yao haruma dakika yani, wanusu. Zahangu na kotanisi yao dempangu wakajana mba mdo achitamuke shiloro. Ni hai japara nasi tamuka jana. Ngasi leo, ngasi na leo. Na uta anitamuke leo. Naam, yambeza leo, shatindeza jana mfaume. Ewa za leo. Za leo ya niti ya muhimu na nizobe de za jana beza kaho. Na kota hantuwe ziloro honeangu. Ziloro honeangu nga muambio de... Mazoma na waishirikali. Samahani mfaume. Hai mastehi ya haho. Eza jana jana. Leo mfomoti jana juma. Rimnika ni jana. Zenrongopi ya kujunga na fasi. Mwishenu huule. Narikera adhibawo inge na mahoza. Abo rimstehi. Haukanga ranzori ke haruma ye dingi. Handani. Le mastehi ya urongowa. E abili mruake haruma ze sujeri liyo. Jana raba mruna beze nrongo pia. Awe atuwa hijana kanojo rejeze za jana. Ngasi arume zidera za sirkali. Kumrengwa. Wahemara ya Komor. Nungali. Rangwela duani. Mamwe ze ema shirika pia. Mruya mbezo ya onao. Hema esha. Numrengwa. Yo haki arangi. Ne mahakama ya Komor. Rangu jana tileo ya azali. Rangu jana unraleo. Ye mahakama ya torengwa. Hamayanu ya hesir kali rumao. Ihondi hori liyo. Ea bibi. Delejeshi la Komor. Ya ukawarungu wa juru ulua mbenge ya parawano amba ukaya. Yo amri na Faransa. Shamjo ka Komor kahunatre. Ahun kahunatre. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Samahani wa mruwa paravan kutsurishi liyaye retur. Mruneshi le telefoni ya tseangali yeye retur. Na mrisami hibe ya paravanu e mawasuliano ya hahe ya tau. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Nasula mweli nirungo wanga rushili yao. Salamu alaikum. Manasi ulone lini, ulo yu Emirati nga une lini. Na marushili yao. Halo. Oui. Salamu alaikum. Alaikum salam. Heni wakati mruwa juanza ya rangaliye, ya ishile telefona wata wa yedira. Mrati rangale miyomo na renge telefona hakazo shishioni ya ripare. Kaundresha bahende yanjia. Kaundresha bahende yanjia. Manaze telefoni ngizo zinji. Shamrati rangale ya mbengu jibu zi nrambao. Zerungizo arume telefoni. Mrua parao, iyo ni mrua johi ishia. Kwezi wa Komor, kabla rawe jaja telefoni bandi. Manangizo zinji ngazirema nao. Ngeene haki ya ujeleza. Zefikra mshindi za henga dabu ne mastehi ya hensi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ngari huishili yao, salamu alaikum. Alo. Karna ujuwari late wakati na aboriza ambauka mrune shiliye telefoni. Ya tirangaliye sheka mwanzo arangaliye ngabajobira haruma nusu dakika ngeyarishiliye shamruna ringe telefoni akaza boshisho juu ya ripare ekawa hanjia shaya tirangaliye yanze ya rangale miyomo au kaka na ushindari parise yonde hela mawasiliano yano kamjwa unyondo mdogo nze na hunu aho hiyo distance ya hulema kalima yo ama ralanti mrurambio ureje ingoni. Chabu nganza mru yeshile telefoni. Ngarumawe 352 6736. Ngarengawo telefoni tsainu mastehi ya hani. Mruna sane shile telefoni watukufu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bariza, bariza abu. Abu salamu. Ngari hadiso sinando. Sahim. Sadi Lyon. Lyon. Homjini hunu Komor? Homjini hunu Komor Shomoni. Shomoni. Naam. Gawe na ye matamko ya oho jumaze fikra razele haba nungi wa Komor. Eyo wa marahaba. Wala mwabanga rinjaru maze idara za sirikani nga fikirika na oja ndarmeri yo mwengoni. De namna yoyone hifa vitena. Eyo wa marahaba. Upande na tukotani jenu o dokari dosheleziza ne wananyasi wa mamiliteri wa lojandarmeri ya Moroni kuswa ya ukana wanweka mlura ya lojandarmeri nguwa kayao hama ula timanada muwa mjua o hena mna wa mtabisha o wadiwaza ukana karire jobi jenisi gari huishili yao chele ya baba mlu karire jobi jini vala hena mlu ya shefu. Hata ngari huishili yao mfaume, ngari huishili yao. Naam, bahiri kwa tahare shelezo wananyasi waloho jandarmeri ya ukanao huma zefwe kama wa jandarmeri. Sheka warejo mijininga sibo mihanda jusi na osi mazefu soonsi. Hatafsir? Hatafsir yukano wadojoe na mna warirumia wa jandarmeri bahula uha mbaho hao. Sheka rejao mijini hula hatu sinao. Namna je anitsatsa wanro hurengwa daraja hindri au nga una mananyo ya rengwa nayo kama ngwarishili yao ili wajorenga ze fikra za hanyu nganzo wambe ze tabu wao na uza mananyo ho anambo ekamro do gendarmerie tiono manama avayo kanamri shili wa shamrungu tsongo tsindihwa evanonoro shendini wedendo. Rahamre jamba ze hakika odo zambeha yihoranzi. Marahaba menji mfaume.
Kaborele wa Yesu je yaho ndo mrengwa nai ukamrungu sindihwa rahamru ye jaishili wa mbandongo ya ukamba uhama bala ulonga lui wa uneraya yo haki yahanyu shangara nzao mrwavenu weze mrongo ukaba wakansi na kaye na stilo ngwarishili yao warenge pwehezi darazilupia ya mgaranzo ni mrwambo banu ya mbekata mba mamwe mrufulana nrenge nai haunrongo mfulana hawola duani hawo mahakama hawo jeshini salamu alaikum. Hello, how's it going? Gari hadiso sinando bofaume. Gari hadiso sinando. Ah, me uparo Abdu Ali. Homjini. Domo niambaji ni shanga mi Senegal. Senegal. Abdu Ali domo niambaji ni Senegal. Na mgawe na womrongo ojumaze anwani ramelesha ninyi wa Komoro. Wana kanza njemba njemba wina kususwa ndizi dena wa shirika Afrika ama izajiri harumali shirika la mamwe ukana hino wakati wanunga hezo ze fakturi na ya hu kaba tindo mbozi shangeo ya mbari hezo ze fakturi ili televizyo ya hatu ikane namna ukana ishinde yende nukizo ya televizyo ya Komori tuwanda televizyo ya Komori dahi ya tuka televizyo ya mwa harma dunia ya saati na nakanda na nizima wite ya ndia husu tena ya za hee ezi maali toa ya siwa na Komori chonda ya rengwa ni mbu mzima ya sampanya finezo ya nzao amaniza ministeri msaidie za hee DJ ya kabuja ya ito wila ya mba ndabu ila ndia waha vala wano dango zinongo mbezongo ikaongo zirtabisha sio na Komoro kana aba hamcho fikiri kana ya maudu hili je huja dushka jaringe wa jogu jaranu wa ya funde asuni zili wa ya Komoro ndo tunja sana jian zao wem hasana na bala la shamba la kwao murungu ya huze ya fanyizo zikaanza gono afuri tukaanza mzuri ina mimi ni mwanao kwa nani hizo ya sasa na ndo patikanga nje mna ndogo mtitiki yao wa husu ya husu wizara nzima ya haya ilo Komori akana mande wizara ya zadar zandani mwana mkomori ya kanguru mkomori ya ndia suma ya fanyusu mahewe nze wahana mna ukanda ingia niko akidodro mime rita hini mwana mkomori uro kwa ndia bwanzo ndia suma niko akidodro ukabure sanga kwa kubatana ukana mparso kana ngabu wangri kwa wadi hansu hawa ya afro transjeru wakomi ruhura wala nazioni Elikar ziono, pasko nchana tika Komora, tika wanyan sono, riziono. Shagungu paso mungu, nga komi ruhura, akidodro ya bidike, mungu wa mlimba toso shankensi nini. Mwono, donko tika hanza, ma kestu amanda yao, pasko ya wabaha, singer suma waha waha, na udina tika waradi harmi nsi. Shagungu nizo, mungu na mafikira menji ya wuna karima tuka, na wanuza mungu nzi miru nae, tirembe nae, tirembe nae. Mwono, kargaji hanga, nukama nizo, zbeo ufanyishi ya, au kanabu nga chawa nanti johondi ya kamaudu nga tikane namna ukanareji harmenti au mga dakisha huma laki ando mga ya liyo mwanga laki esem mtu mga mga hami ya kenti na wongo tinasi shonti awe nti kena ujo honda kena ujo kanamendo ya bini shonti pia ini mtu afikiri nti yae reji harmenti hapa shikandi hili madama maende sawerilo awe mtuona namna ukana wabuhu wangu wabuhu mashirika ikawe ya jainvesti harmenti ibwa shida sani hazi kumpa mwanduwa shuka kudifikira hana kamuna njeze mbalu na wanisa ukana amani zao mwanya siha mbalu ukana heni bahanu kwa watu haji jeshi ilikuwa ndo interveni bahanu nifanyezo za mtu zifanya ya haa ini te speciali shaa ini te speciali yu wahema stehi ya urengamu ya chaka abonge faransa ukabwe hindi uvyo droa tozenda kenti faransa mbo tijimu kufanyoje higo ya ukanabu ndi ujiwe drohenu na mna kuhenye mnangozi hana sharia kana iso kuwebi mduja ujiwe dani sipaka mga wabali wa stishi hada shumaka wakendro bidi ya rengwa shabwa hana mna ukambu ya renge mnu kono siparusha ufanya mpango ya uwa husuka na mduja rengwa hama mashuhudi yoti maste kono donku kandere dushilato wabili ukana wanu karti haru mashamba shanga sarumanti ya ambayo haribu ya dena yora demokrasi
na demokrasi hiyo ndio roho yao sha mswala umu haku majeshi haya kwa kandi hilo wawangu kwa kwa tunalo za hao kwa tunalo hazi njema bono ngwa tukwa humu mewa ikamuka lisha ula shinji bono donku inanna ikawe ya bidii wabunda wabusa inha mpango hii majeshi haya. Shukra maraba menji au maraba menji au kayaze dakika za haho zihisa gawene nafasi baraba kisha telefoni ndaru kwa ushindunjia ujopar iliri uliye mraji mfaulu. Shukra. Omuhimu na mtuele ukaya singa si Komori. Eshari ya shafara antesho tindesha Komori, esha Marekani tindesha Komori, esha Senegali na Maroku isho tindese wa Komori, si wa Komori nga sina shari ya mshinzi, na ingadabu ya hasho, shamro atibali ya mfano wa Faransa, Maroku au Senegalare ra Komori, haukahu nukahunatre. Haa, nukahunatre, ndoka na baraka. Haa. Ili mruado towo mfano harumaye nti mru yazaliwa shamru atendengu enshindro gonze pia ani mruaja afanise na na malajau nikao ha feruju nzima nga bafanya ho cortege rangu itsanda ya taho aeroport haso nzima na pare nzima ngabunganzo mru elewe enamna mru atowa wo mfano nam mbesenga runrawo telefoni sainu. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahma. Ngari hadiso sinando po mfaulu? Nao. Ngari hadiso sinando? Ngam hadiso ndani na Fakiri Dinimbaye. Fakiri Dinimbaye, ndahu? Ngam hadiso ndani na Irangu hunu Faransa Marseille. Marseille. Homjini hunu Komor? Sorale harumadimani. Sorale ya dimani, jimbo la tarehi. Naam, gawene nafasi harumadaki kawanusu, uambeze sujerazive habanu nizowo nao, nekangawo na mananyoza mhundra. Marhaba. Naam. Ngamju, sana ni vile mbabi harumadu idara za Komori. Ikao zirengwa ni wanruika wongari wajuao, kawotiwe manase. Aswanga mjuvirani wani se poto ikawa ungali virao haku haku harumaye siyo sirtoto harumaze polisi ni jandarmeri. Mimi wami ni zambao sika na usiku sende harumu wa machi ya kamjijirani. Alafu mjijirani uo imachi labo ya hisa waka wanru na bunga damina uo wa mjini wafanya itendo hula mjini huda uka uka wangu wa marindi. Wala mwenye marindi hindi hastagi. Wakati ula mimi izu kwilisi kativiro mala niho. Halafu wala mwenye marindi badenda hastagi hauzisa waka watoka wanruho mjini. Ya wanti sina ujo kubanda wanruho mjini hatu. Waone soka naike moto wakaiho ya huo mengu ni mwa wanruho mwe marindi ya. Bon, watu daza wajusa wa polisi. Waroha wajaho mjini watinamba konvokasi yombi. Ike ukete rewa siharaya ani tikanzana soka na watu uja wazubu hape mana ani jana tishia huonesa iza wala waja jana juzi waja warangaji mimi tika shababi tikanzani haraya wa ima mzadzani za ya onesoka na karati ujuhu wende wende ya kanete sizo ya miso vatina mbaa ani wanrenge vatina mbaa mbasi shihada yonesoka kweli tifanyaza nongozi ila chawa mda yenge waniveha polisi, wende wanifungu, wanusha haruma shambro. Shambro ikawo itoka hama wanada mungu wa singoni ya nyalia vatina ali. Njaka uona hata mbaraha ya dunia ikawo nikala antiza ho hopirizo hiyo vatina narenda. Ikawo nga mjusutima mbe nikai komisari ya kayabu haduambu adili. Unde komisari ya kayabu haduambu adili ya harumaye polisi ya kwambani ya washi. Donku, hapo tikanzani virule mbabi hapo na nasukana Komori, zemungozi na zirengwa hau kweli wa hazo. Zende hata makati ngabo mungu, amjosutinambe ukaya, zende hafungwa jandarmeri, sishia ula polisi, ye jandarmu ya kayavo, harumai jandarmu, jandarmeri ya kwamba ni sena, dada wa hukumu, wafunga ukana kabati 40, kabati ndini mahakama ilazimu yuzene, bambara wando jenda, o jandarmerie zeno gozi sa jandarmerie simpaka chenda mahakama amandeli mziju wao da hiyo jandarmu ya kawala harongwa kalima kukawale kalimeloli ntushe
ikaonja paroli diwaza wanashokana ikawa nromji ni hanyu wamba ufungulwa ngojo ufungulwa ikawa mba wende mahakama ngojenda mahakama ewa uo hindi ani ikaanzani kume mba vesa ndarumeri ili jandarumeri wa kwa mbani ikawa zwa mana ya karbu na mba abduali nchujini na unambe nchushida nchili ando zaya mba abduali hakafanya hazi harumai jandarumeri ya kwa mbani wala halafu tikaanzani kume mba vesa na mahakama surtout niveau et ministre de la justice au canati ça interviewé hahe ya irongo ya karongoza ni majournaliste ikao haonesokana ani ndongoza utesa haku haro au ka ha sible harmaye balbala injao harmaye si na vanwe mazamana wanu na bidi mwele wero senana mwele wero wanru mena mjokana abdala na abdeidi nyinga mwelewoze nungoshenga mwze na bie maranya ikao ngwa jihada yao wachirandu wa fumato kwa suwe leo hama kwa jatilwa roho na ungo una roho shangu wanzo wa jirende marobo deja wa ishia minister de la justice haonesokana yensi njia mbalbala na wanwacho mbalbala uwanwika o ngwa kinyumenende wa ima kia ubangalia yeye waye hayelewa ukakati harma haki ya wege wae hayelewa ukakati harma haki katuwaza ya rejeo harma haki ya waka wakati mruju mdunga pasuko yendi ya lazimu ya reukowe haonesa haonesa ukaya ya wanwika o ngwanzo wa rengenzi hanvuyu wanwika o ngwanzo wa rengenzi hanvuyu watedamu imru ya rengenzi hanvuyu ya tadamundo ya waka anza jirongoze ya rirongoze watu ya ileokana vami ya ye wae nde utekelezo makali mamai vature ya nkulia isa hambamu alade halo no maraba meji omuhimu mbese hakupea uya shakabati problemu ya connection hunu shao muhimu rishi ya ze fikra za hai ibakisha telefoni mbili haka unu mpango wukongo jojo wenda talera mbili haka unu nafasia wa mjita mko ilirijue ngabo telefoni okaka ritu rizi warumaze telefoni van lathima hena mru ya rongo waweze fikra za hai okazi nuwa zoche nezibasa uhawonti nezibasa uhawoyenti salamu alaikum salamu alaikum bariza asubuhi salamu alaikum bariza asubuhi salamu alhamdulillah ngari haliso sinando maliso nina sadia sani mbeni ngawe bafunda libi ame pare Pari, naam, ngawe nenafasi jumwaze maulumubili raunikazo vano. Yaska, nena anguli jokana, yaske ngyo afdali, ngezi sandro mijini hao, paskwe jokirika nga wandu waloko mwari wajwanza wapare, nga waharaho hodwezi so mijini. Yaske ngyo afdali wandu hodwezi so mijini hao, yudondele spada langu. Yabomro atipare, manama, haukaya, indemokrasi, Ibankari titeyani, henu lumuhara atijulo mjini hao na chozia ya paretensi. Hotu kufu, shai inti kesto ya uhara, au kamungwa jalieka tuwene hasura mfaume. Mfikiru kelo ndele suala ya kanilo, bae. Singa sifarugu rijuo mjini, au kanda mino bae idanu wa jau mjini hatu, we waparoto jivumba hu mjini hanyu, watina uhara, au kamungkari titeyani wakati wa imaswe nani, Shein Daula. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ngari hadiso sina ndo mfaume. Assalamu alaikum. Ngari hadiso sina ndo mfaume. Na? Mjini Nif. Mhm. Ngazija kudadziwa. Yambo mjini ba kudadziwa kujalo mjini ajimba. Halo. Samba ukayara mbiyo mjini banko nazi wa hodo mjini ajimba umfaume. Abu mpaka ntovumbo mjini atawa angazija. Ayongi wa farudhi. Tiba ayala kinishe kwa Salimani. Salimani etanra. Andi walid. Naam. Ledina. Naam. Mzimbabwe. Naam. Ngawe na otokufu wa ujeleza za fikra za. Mimi tukanzana njeze mna mrongo husoni mwanyasi ya
جاني مسؤالة حاولي أتلزز هرما لسؤالة لايه ما جاندار موانجا وملاحوني وياريتو وان رهو مجيني مشلزو كايا وانزو يدوني مفانوا فرنسا شا فرنسا نغا بشاريا كاپوليسي حول جاندارمو يكا جوجو يدهو Amanuba Yamuru yarete Muru à partir de 6h du matin. Deshingabo Mandagare. Sha Yekamuru Waretewa. De la Mulu Hama Atuari Kangu Dodure Maraya, Haungu Tsongeza Jalizinji, Wuye Waretewa à tout moment. Donc ne chelez non ka Banu Gabusharia si respectua kunu Faransa. Yabuna Narambi Wahatu Narkenesha Rayor Shinde respecte Maraya. Police, how gendarme, Yatsujuha, Bahari Wanzo and there Yarete Mugu Safkariza Masiu and Joda Honkahe, Yatuso Wana, no Mbumche, and Waluawade, Umjula Mula, Banwanzo Aretem, Yoti Sharia, Narete and Rishelizanuka, Banu, a police, how gendarmerie, Wahana Hibushamu, code de déontologie, you were somehow Harwani Somoyaha, and they were your fanazi has. Bah, il faut. Mbati tu arrêtes toi, Bahar Garanjur, Marete, Rimzi, Rimje, Ocarini, Rumagare, Lau. Enam, Henam, vous arrêtez, on est policier au gendarme, Voka Sharia, Voka Yamanda, Idawa, Roka, Rekaluha, Apopurera, Hawu, Idawa, Hamazi, et Sanata Zaheze, Taziza Sharia, Wadu. Tu as dit, Badika, Manadamu, Tarma, Wimu, Hajalu, de son. Gendarme ou police ou à l'effet de MRI. Chaise ya Zambaya, Zondra ou la Katsuju Sharia, Shaki Paranza et Hishi Mushaka, Bahama Stehi, Manadam ou à tout moment Yostehilo, Rekayemuzi, Rekambua Rahitwa, Rekangawe Sharia, Shalazma Stehi, police, Kanou Jaretem, Timbaka, à partir ya 6h du matin, Wajunjia, Kodahonia, et Kango Vunzao, et Kango Bou Mango, Kwamarete. Wamunike zihakizahahe, wamsume zihakizahe, ima na yarete wa hirini, inge na haki hirini wa surumwe mwumahakamu. Yonu barungwa na kanzana njezi kwezi. Marahaba menji, marahaba menji. Ribakisha telefoni nzima wa tukufu, ya ukaya ngariju wao ya ukaya. Ekarisi sindiyomi jini, wamlena mrujorungwa kali imejo uziswanda mino baidi. Harumwe hazatu inu. Haukaya, wande mana ritso kutaraja mwizo nyingi mwabao. Izo zimbakiane na mrurongoba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ngari hadiso sinado. Halo. Ngari hadiso sinado. Sufam hamadi larinyo. Hunu Komor. Moroni. Moroni. Moroni mranda uvi mfaume. Oma kujumu. Naam. Ngawe na zefikra za hojuma weleza hundubahati wende telefoni ya mwiso mfaume. Dakor, maraba menji. Izo na kanza nambe chizi njisha mtu kanza nambe ukana neshelezeo wananyasi rilomanga. Kaba nustije hunu jihata ya. Oskwiti kanza mwale swalele wananyasi ula ulo Faransa Moroni amba ukana Eola ende harengwa yu haki yoja huyo. Badu singa si hunu ngari onao, zenugweli tichirio. Na nambi ye, ukana, jeshi hunu genarugusa ya chivuri zendani ya rengemuru heli anzao, izonrabo. Itujerija hunu rito hadayo wananya swaloko mori, ono baku watuwa na izorona hao, ngari wa hadaya hao. Ono, jeshi hunu enda armeservasi wa manda hila, izono muza shampaka, ya hongu chingu umwa hende ya regeringu namna ya adabu shaka tso chivuri za vahanu ya panyezi ya nzao halafu tijava anungudu renga telefon repara rehada ya wanu nedidio rande za kweli kwa sumu pangu uo wanuweshi yao pia na singari chivyo yao namna wabulwa halafu nedidio rdeleza hii namna rionao shakti hadayo waloko mori rambia nongo iso ndiyo ya vanga sihunu nga rionao namna tichirio upande wa ure wa maze biro rikini waze banga siku unusenda aruma biro mbure ngwe namna ya lazimu wono ki uja komori gani unai namna mbe ya rengwao biro ika kutu henda ni masala ninga mjiwapia la dange biro
ya wika mchujwa mgu na mkretewa namna hama inyama na hata inyama wa ushoto kuloma nishinikiwa wanuwa ringwa namna na kiasa utosha ono ya wuntu jarlo adayo wa andu ngebidona meza kweli irtuje unu jari hati riji hada dari rinja manga riliwa za hiyo rapuha na sila rijuka ureje hiyo ngebidio rionese namna didi mria rengwa wejeshi wabidi uje urenge mdu ngebidio enkomba wabaya niste ngebidio uniste shauti joka na uvankomba tunawujue kama umbreme tunawujua urema bari uvankomba umtrete namna nyingo china ono alafu ya bidi yorido tafato alisi rilirengoze telefoni repara rileze namna ya lazimu shakito hada ya wanadamu na sikaro nao ze habari ono yube de maswala mina kadante keleze ya vo ono shanti na zinji zo hama izini na tukandana besiri loma angariti hada ya walokomori vijigalisa rifanya ama kwa suo na babi vijiri ya rumwe tina tina rijuwa kana ngazipanyona ya rumwe eti shabu rilo unu rilo na nafasi nga ranzo mwime za tuna mtini wazi ukana sengsairu ya kazi wala duwani kuhunu hata na leo eshimeshoni ilade se santi mwida ya heziwa na umanda manu hata na leo kamida paro nambri ya ulo ya hafa au rendejizi kumoriki ya ino siku mbri amba mbano mwono mtere wafungwa mwono hawa ulo hawa mtini hata mbanto ngesa waheza sengsairu na wanadamu wangu kana ila haki ni haki nda hii sengsa inroto ni doja ubahi bahi bahi wono na nyinga mjoka wanu kwa tabi hao leo ti ule bagara mwanzo ni vehe hiko shamso fitiri ya mtuka ibe haje ya mtuka ibe duwa neje ika iwa sui omba hizo gari unu uje mbio rahisi rano mbe duwa nene gari ala kene biyo suswa nda mima promozo fitiri lo manga riti haja yoa na nyasu wa loko mori kigalisa wono na sila unawe na mna rienshio unu ne namna wananyati waishio hula shukra maraba menji mfaume ze dakika za hahozisa ye ni hayahu mpango maraba menji mfaume ngarengawi ya bambu emana ubaida wa hiha jusatsa inu yo haki ya hahe au kahondra na bahati ku salamu alaikum alaikum salam ngare hadiso sinando mfaume mwandiso nina abdurahman njini Tujina usibo. Tujini na usibo. Ngo junro nda hu? Amjure pari. Naam. Hundu bahati. Masuala ya hangu ya kantiara masuala manili. Hmm. Le zimanga mwanzo ni uzise. Eshefuwa le jenshi. Sfe jihad. Mwono wa biungu rishidie. Hmm. Doka ya arumaye. Demirseziti mwono hasipa le jipeplo. Akimijaze vote hambaje mbozi tolo. Mimi haki ya hundo inaita subira vile dhulma. Au kafadhi peplo komorie ze haki za hao wa vote wa hundo. Wa hundo za hizo za vuhara. Mjara suri 2019 le jeshi hundo lisiva mbioni ka vote ino toa wa hundo ra msibonko. Halafu tikaza ni uzise ebele temila ila temu na uhafadhi 2016 vatuna hafadhi wa peplo ya 2019 auti kaza nso kavala juzi haka jeishile nonge nga uharu mwa meru senaria zionole prokodara tibliki hele mahakama ya hayabo ima ministri mwa chandu watu waze hukuma nge hapliki alafurika nzara uzi soka ebala ila ngudungo ze droa havala ngudungo amuli zaki sirkali ya ule masuala ya hangu kwezi la kanzaru zisea vada sisi peplo kumorio sarile mwazi zituwa kanzaru juwe zi sharia hili kaulo zendao zveri hadalia wala dimari somendao shukra marahaba meji runruba hatika umtangazaji ya parabanu ya tuparisa mananyasi zigler na yu haki rimnikeli salamu alaikum alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manama manzani watu wa roho bwana Zigler kawo. Alhaji Abdullah Abu Hassan Aga Kuz. Naam, ngawene nafasi ya utalazuzu jumaze anwani hundubahati bengerido baya shakarjojo subute na hadirke karunika. Utalazuzu mabize fikra zao jumaze anwani bili unranraru razi niko wa komoro.
Allô? Ziegler? Ziegler? Manama Ziegler na rikeravi manama Ziegler telefoni mawasiliano nga chawao na ribaiva na ritiao tarehe yahusu mananyasi bubedi mjomni kalimna jimbo ya Boritsa harshifu ya msaidie yakahonesa ye mahakama tiamna jimbo yao ibiritie ubaida jaba yo mpango huu haukai faida huu mpango ufariha Gariti yao humedi msaidie wazirahe ankiba riba yao mpango unu wakati yaka opposition razidandri hafungwa yaka unishi abori virilali jeshi mezidara za serikali aba haye ubayo humedi msaidie wakati yaka opoza yaka opoza wazali bo ya shindwa zevoti na zali ya shindwa ena mamadu yaka hone so katihaki inamna zirongozi jibali yao Nena mna zenongo za baliwa, nena mna razida ya rengwa, nena ruda koneso ke mahakama, kena ukirike ya rika ya kamdhukurulo. Ekale umsaidie ujo shanje langaj, haule walo na dhuwa mana za daula, ujo eshelezo ya barisi azali jana. Hawa ya siyasa, bajia masuala ya telma, telko, bajia masuala hema vare, bajia mapesoko wa virabanu, watu hangu wazekesi za daula, yoyumpendezi wafanya mkonti, harumwefaye auladil komor, watendelwa ni sufuwa na mazishi jimla, waheyumpendezi na damona razida, ama huu razida hawenesa mfano wa husu ye mahakama avo, no mwendo wasto ye mahakama, sha imkini hoka hade mahakama, vandizamba ungujundo magobani hele suala hilo karjeshi yo wanruwa janibu ya UPDC wanruwa kafikra nzima wana razida warunishi ambabile suala na mna walira ya umbedi msaidinga wajile suala hilo harumare suala hilo yuzo na juanzana benzima amanzo procureur de la republique zuni ombao procureur amuambu bamimisi na amri ya umnika procureur de la republique ulo unu ungazija ne ulo mwali Neulo nzwani Wabue mashishio Waishilize radio Wasome majurno Waishilie Mabunjilio ya siasa Ikangabu mzimandasi Rifanya oze siasa Yafumbwa ya mananyanai Kwa mrenge Sitoka zara zidaeche Ikangabu mzimafumbwa mananyanai Ikangabo mzima avumbwe mahakama na ya buka katsuenda Katsuenda ina mna sisa na juji waende Wa warengi, shana rujua wa hebrizo ya saba ila kinotosha Si haki, uwanrudote zana share Si haki, uwanrudote zana Nupula na sheo Shanga anzozi rumilo wa bronzi pia Itzike janibu nzima ba Ikazi fanywe mahakama Ikazi fanywe alijeshi Ekazi fanywa wanu wa siyasa, ekazi fanywa nganzo, ikesa wa hanmo wanu wa zipia.
watsidoka woinoi vananyiwa baje mwengwana na mwenge ngono kitu lazima ikena mla hiyo ngi lazima uzo ndupia wake sawa abonge itsikezara zidaeche ba hizo yango hamba hizo hamba hizo ngaza ngoni wenje armasi na hiyo sinongonje mamsikubali chawa chawa aruma ya mashindano za deba politiki izo kazilawa o anru ndo kritike yana na haruma za deba politiki wandu wa mahakama ba wakange tungwa mboka ndi mahakama ndo washitake wandu wadunga zana ngo hizo shawa shawa nganzo wa chukaya uo kwa jatolo enyongo mwaona za hao nangazudo hapa ya mungi natuenjeza ze prizo na sisi wandu wa siyasa wajao kakana nzoo sidote sana shere sidote sana wana rejisi endo na rejibali endo awesa hiyo kawati ujodea mananya kawati ujoteza mananya shere shema haka mawaja wati chifikiru kabanu wala wenyongo mawala wakati hasharia mshinzi ya wajao kangona nungombi wazifanya ulazima sapa imba bi marahaba wangalizi watu kufika yao mstahamidi ya ilurunga mpango mahususu wa hatu ika yao rikana anuwa ni ndaru harma mpango wale unu au kale o fumoti rimnikani miyale ukanya ndo mdobo nzenga zolo mnikane lini mwe parambabi mwe telazo zimbabi wawa anu mjonda honda ni wajawu anamba unu kwa ulunga Facebook FM wajolo para we telazo zimbabi zira iza hao leo rikana anuwani husu o umrengwa nae harma zidara za kibali na bali ili ni maraya kamtamka oje ufikira hanyo majo tekeleze ili zinungo zinu zibadidihe waja uwe hena mdika ya haparo nengwa na iwa hanu ya pare ili yao nese fikira hae likane mada husu o na mna lejeishi li jibali yao nini maraya kamtamka oje umwendo ulo na lejeishi likana ya anuwani husu o emahakama waja u nana husu o ze pasporo mwezo hazo nezidara za sirkali na mna zenongo zilo hali hujo mwenje, hujela duani. Ili ni maraia hukani mfursu ya hanyu, rimnike ne shwabaha mpare, uro washangira wezi, uro warema wezi, uro watu wezi, ra hena mru la mlozi, ra mlimaji, rao nise fikira hanyu. Arushukuri ya wandani hukana, urushili mru wano wa telefoni majana maili, cheza kiriza njia, telefoni kumena nsanu, leza kiriza njia, cheza telefoni za para, zika zinji kabisa, narushukuri yao, wakumuli hena mna waluna huba ya hanza watange wa mtangu wa hao usoni mamadhamana ruwaruma hao nana waluna azima ya ujawaru mimaudu shawarege msomo heza mbawa ni maraia maraia mbawuna tuara moho haku haku mfahuso muendo wa hele jeshi wakadamishia wawenjo he maraia wakausha ngayo mjibali yo na yu hele jeshi na maraia mzime kaya yao ujihundo yu Marseille kaya yao haparabanu hatekeleze raia haya ukana lejeishi ulula haki wajibali na mnaila na mjivombe huo hao na manina si Said Ahmed kama mjivundo huo Marseille haparabano waonese na mna lejeishi lijibali yao ngiyo haki huo mjivombe huo masiu ngiyo haki jama ukana kasi na wananyasi waparabano hamade manama au mjubangu Muhammad Nuhu haparabano waonesa ya ukana avo avo ini jeishi kao ndo mwendesa huo yentile huo wanu waka kumanda mwasi waka jepe zuzo ntipia zilawa zikabanu jabu kaele ngabo gendarmeri, ngabo FCD ngabo eskadron, ngabo polisi municipali, ngabo PGN ntipia ngamjua ulawa jabu wakabanu, ngabo walawa shahena mdu naeleo kana maudu ngujerejo mjini hazitekeleza banu bana almargum milio ikawazi hakikisha banu ya ukana mana jeshi kabidiyo upange retreti yaho wakabanu hunjia ngoroho ushele maudu eka uroha sha ujue isho hanso mjini almarhumu habirilia banu habirilia no mwendo ya azalwe mdu hindri almarhumu milio izo zonte pia hazibiri banu handa inga pio pato chadari tekeleze zi telefoni kumena nsa nika yao doa nruwa tekeleze banu nga sinemanya si Ahmed Abdalla kaya ungu jihundro yu maore hapara banu haunisizi fikira zaika Hashimi haku harumu mwendo ulunele jeshi nga sinemanya ma metri mujahid kaya wangu jihundu hunu kumori moroni haparawanu yehe habirilia haku haku umfahusu ya mahakama na mnaje mahakama ya johendelea mahususu mrengo wa hema raia ya tekeleza fikira wane okana ngebidiyo walone mahakama
hula kuru ni hula kuhema hakama wafano majumba ya ulahikuwa wangu ikara hii hajoko kubaju shashida hajoka kama naone mruflan ndawe hangu inu istahiki na naone mruflan izo nizo metri mujahid ya tekeleza banu ya fikira ya hai nasina imani nasi Muhammad nasi Muhammad Nu kaya o mujihundro iho pari habirili ya mba husu o lejoishi wajau nasina imani nasi Muhammad Said kangu mujihundro iho Marseille nane imani nasi Nasruddin Yusuf kaya o mkazi waheshe isi wa shanzuani iho Sima haparabanu mujihundro iho Faransa imani nasi Said Ahmed kangu mujihundro iho Marseille nasina imani nasi Munibu kaya o mujihundro haruma chesi wa Shakumori Shamaore nasina imani nasi Salim ikawa paraba na mungu jumuru haruma yansi ya Faransi mahususu haruma umjiwalio nasina imani nasi Abdu Ali ikawa mjumuru yiko Senegal haparaba na yaka wabibila mahususu umfahusu o zile razaki sirkali mahususu nezi habari za bonde, nezi habari za ndani haruma inustisha hale yamba o akidodura ikaya o inu haki hena mungu yendo ya somo mwanzia nikiwa istisha dainu shema kati ya mwiso yanu nga vira umagendro menji harimwa yezele razinu pakamra to mruhura ngayanikiwa estishada inu manyasi habirilea ku harimwa yefikira inu na sirrenge noti harimwa imadainu ngarobo mnezi kumtukufu makatia jauri shindari ritengele okezo mwa babanu na dro tengele madhamana wahusione ze ngozi inu riwa hoji ranya fulani banu fulani hapara takaza fikira fulani era dhamana estai kone ze ngozi hizo yajibu yamaleze yodo faida ya mwandu ya bakari mpango madaunu nasina imani nasi Fakhreddin Mbaye kaya mujihundro yiho Marseille imani nasi Said Hassan mujihundro yiho Paris imani nasi mzee Mbaba haparabano nani imani nasi Yusuf Muhammad nani imani nasi Abdurrahim Abdurrahman wanuoti pia waparabano nani imani nasi Zigleri kaya o yeye ndiye aparawa mwisho beke masuliano imani nasi Zigleri akupea chao almuhimu walu andu kaya o walenge fumfu harumu mpango huno mtishangao sikwalu mkataka unaweka maswala na majawabu unumpango wa unika nyinyi maranya mtamke fikira hani mtamke izo mwanao mtamke nano mtsango hani majotanga hii ni ezilio hun ani unti mpango toka wa ndwambe bi au wa ndwambe nai a unumpango wa upara hena mbatekeleze fikira yake wa walobe ma wanwa rengeze wa walobe wa rengeze yode faida muhimu ya bakara mpango hunu hapo ngenga tu shukuria wa ndika ya umbe ngefu varu mpango hunu nani wanani asika yao mkawenji mkaanza mpari harima mpango wale unika kwa mchashida maunra yeshwa basha upara mpango unu na mdo uziri urisamihi hawa ya ukana rinjuhanza nyotipia harima wa unruma jena maila wa jena mararuma parabani nishileri mnenge nyotipia sha narukubaliko wa umbiwa ndu waka leo hawa nge usikuwa leo unika ya o hindi madara kanizo leo mfo mwonti wafikiwe tarahi mengomira unamwe jawa utu na juwene yeshwa bashinu hele zina la himudiri jimla wa Facebook kwa mbana Abdallah Abdulhasan mbesheni mhono wa mwa wa Kiislamu harimwa wa kumurika yao ngam jundra wao kunubonzira no ndani wa kumurika yao nyuri dunga robe mnezi mge ukana riele maha utoka na heri nasi sisi maislamu robe mnezi mge ukana ke mnezi mungu ike komorinu mnezi mge tonga manika ndo ilio ngedi ngosi wa kumor wa inshar maraha na usalama na aman hata mpaka nda yao ile jamaa zilo mangananga zija wanyasi mdudunga harimwa radio Majapar FM ni mdudunga wa harima RSM 13 radio kazi mdudunga wa harima zi siti mbali na mbali mwele okana muhimu haumpango unu tsurema mruflani shainu mabadiliho narujomba mnezi mgu wanukia ndo mwadhukuruban zedera zinu lise surlotere wawa elewe wakubali waribule miwango rishindeli wa uzise ya masuala nyinyi wanansi ikaya yunga mwautaji yao ya makatia mwiso yanu ze jamaa zilu manganga zija assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
tati hanu